Hii mambo ya insurance. Insurance unajua mtu wa boda boda za zingine kwa barabara ukimpata, za zingine ni kama anajishuku tu. Ndio maana unaonanga za zingine ukienda on the way unampata tu ako alongside opposite direction ukienda naye anakuja mahali afai kukua. Sababu anajua hata ingawa nimekomply everything nikiangaliwa hivi makosa iwezi kosa. Ndio maana unaonanga sama hata boda boda as riders are rogi. First unapata umecomply kuna insurance. You have got driving license. Uko sawa. Lakini sababu una uwezo, sijui walituweka class fulani ni kama sisi ni wanyonge, hauna ile uwezo. Mtu anaweza kugonga na gari sababu wewe una uwezo ufinyiriwe chini. So tunaomba kama serikali kuu iangalie kama hata ni lawyers watutafutie lawyer. So that hata mtu wa boda boda mwenzetu akipata accident anaweza kuwa representable even in the court. Sababu sisi ni kama mwanachesha ametumwa huko operation Somalia. Unaweza patana risasi yoyote. Mguu ikatwe ama hata mkono ikatwe au ukufe. So ile kitu tunaomba kama serikali kuu the 15 coming ukiingia uangalie insurance hii kitu tunaita accident cover hiyo insurance. Uweke ile bei yenye tuko flexible tunaweza achieve kulipa. Kuna watu pale nyuma walikuwa wanajaribu kuweka fitina kwa watu wa boda boda ati ni wakora. Yeah. Tukawakataza na tukawaambia boda boda ni wafanya biashara, ni investors kama wale wengine wote wanaofanya biashara katika taifa letu la Kenya. Correct sir. Jambo la pili, hakuna sheria inayosema kuna kitu inaitwa corporate punishment. Ya kwamba mtu mmoja akifanya makosa wale watu wote wanaangaishwa. Kama kuna mtu wa mhalifu ni mtu mmoja ashughulikiwe vile sheria inavyosema. Correct sir. Lakini tusikondem kila mtu kwamba boda boda wote wamefanya makosa. Yes. Nakubaliana na wewe ya kwamba vile tunawasaidia kujenga ward mahali mtu akipata ajali anaweza kwenda akatibiwa. Ni vizuri pia tupange vile watu wengi wanaweza kupata leseni ya boda boda. Yes. Kwa sasa najua leseni ni karibu shilingi 12,000, 15,000. Yeah. So tumekubaliana na serikali zetu za county ya kwamba tutapunguza hiyo fee ambayo inalipishwa watu wa boda boda mpaka shilingi 3,000 ama 4,000. Yes. Thank you sir. Thank you. Thank you, Your Excellency. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba hiyo pesa inaweza kulipwa na pesa ya CDF ile inapatianwa katika kila county. Unaweza kupatiwa kama bursary. Yes. Uende usome ndio uweze kufanya hiyo biashara ya boda boda. Thank you. Jambo la tatu ni mambo ya insurance. Tumesema lazima tupange vile mnaweza kupata insurance ya watu wa boda boda. Saa hizi insurance mnalipishwa kama insurance ya gari. Yes. Na sio gari, boda boda tu ni boda boda. So ni lazima tuketi chini ili tupange na wale stakeholders wa mambo ya insurance, makampuni, ndio tuwe na rate ya insurance ambayo inatoshana na watu wa boda boda na vile vile ambayo inatoshana na uwezo wa watu wa boda boda kuilipia. Yes sir. Sina mna hiyo? Yes sir. Tumelewana bwana Nyabuto? Kabisa, Your Excellency. Kwa sababu ukisema mwananchi ambaye yuko kwa boda boda asingie town kwa mfano ashukishwe kama ni fikri ama globe na anaenda all the way to railways, ni huo mtu umemdharau. Umesema ule anafaa kuingia town ni tajiri mwenye kuna gari kwa sababu pia gari imebeba mtu mmoja. So vile tutafanya, tutakubaliana na nyinyi pick up and drop off points hapo ndani ya town. Yeah. Ambapo msinyanyaswe. Pia nataka tutakaa chini tuwapange vizuri, tupangane vizuri. Ili kwa boda boda yako, kwa jacket tunajua hii ni boda boda ya Kayole ama ni ya area hii because you must be better organized to be recognized. Ndio tuwasaidie. Unajua boda boda kila mtu ni chema. Yeah. So ni muhimu tujue nani ndio viongozi wa boda boda. Yeah.